Nation. Niko tayari kusikia kutoka kwa baba. Asanteni, asanteni na poleni. Azimio imefika, azimio imefika, imeleta ukombozi. Tunasema shukrani sana kwenu kwa kusimama imara, kuonyesha heshima na imani kwa ukombozi wa Kenya. Tumesema Kenya mpaka ikombolewe, itolewe uongozi wa kiimla, uongozi wa kidanganyifu, uongozi wa wizi, uongozi wa wakora. Sasa ni sababu tuko pamoja, tuko pamoja. Acha, acha wakifanya nini? Lazima askari milioni moja, Kenya iko nguvu zaidi. Nguvu ya siasa ni wananchi, si wananchi. Mnaunga mkono Azimio. Azimio imesema gharama ya maisha ishuke chini, bei ya bidhaa muhimu ishuke chini, bei ya unga irudi chini, mafuta ya kupika irudi chini, petroli irudi chini, dizeli irudi chini, sukari irudi chini, stima irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, karo ya shule irudi chini. Mnaunga mkono? Hello, hello, hello. Pili, tumesema tunataka Tsavo ifunguliwe.